القرآن الكريم منيزم سبحانه وتعالى amewafaradhia nyinyi kufunga kama vile alivyowafaradhia kabla ya kuja nyinyi, kwa lengo na madhumuni ya faradhi kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? La'allakum tattaqun, itawapelekea nyinyi kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana tufanye mambo ambayo kwamba ataridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate ile saumu ambayo kwamba atakuwa radhi nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyoisha tulijaribu kugusia la'allakum tattaqun, ni nani mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukajaribu kueleza wacha Mungu inshallah Ta'ala. Leo tutaingia katika kundi la ashukur, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itawapelekea katika hini aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema la'allakum tattaqun, itawapelekea nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi na wewe tutafunga lillahi Ta'ala, na baada kufunga lillahi Ta'ala tukaregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itatupelekea mimi na wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie tafsiri ya ashukuri katika lugha ya tuambia. Ashukuri ni maana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana hii katika watu wa lugha wakwambia athana'u lillah, ni kumpelekea sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hamduhu, na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumpelekea himdi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika lugha watuambia bi maana ashukuru. Jambo lolote litakalokutokea na ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni jambo zuri, ikiwa ni jambo baya, ikiwa ni neema alokupa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni neema pia alokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiregesha shukuru min Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimregeshea yote ambayo kwamba lau ingekuwa si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo kama hili lisingenitokea mimi. Hadha bi maana shukr, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupatia mtihani aina yoyote. Sio kupata neema peke yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata pia ukapata mtihani, na ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una ujira mkubwa utapata. Na katika arkan, nguzo za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni wametuwekea ni vifungu vitatu. Kifungu cha kwanza ambao kwamba wanatuwekea wanazuoni nao ni arkanu shukri, jambo la kwanza ni lazima ushukuru bilqalbi, kwa moyo. Jambo la pili akasema ashukuru billisani, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wako. Na jambo la tatu ambalo kwamba wanazuoni wanasema ni arkanu shukri ni ashukuru biljawari, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viungo vyote ambayo kwamba alikupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia kifungu cha kwanza, ashukuru bilqalbi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa moyo wako. Ni vipi utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa moyo wako? Alhamdulillahi wa tanauhu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo gani? Kwa jambo ambalo kwamba lolote ambalo kwamba litakalokutokea wewe ni uregeshe hindi kwa moyo wako kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme kuna jambo ambalo kwamba nimelifanya limetokana na ujanja wangu, ama limetokana na maarifa yangu,
ama limetokana na uwezo wangu, lazima upeleke katika moyo wako kwamba lolote ambalo kwamba unalifanya singelifanya isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa amenipangia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawi yoyote ni kuwa ni fadhila kwa lile jambo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo katika ardhi, kila mmoja katika ardhi ameumbwa ni sababu ya mwenzake. Mwenzako akikufanyia jambo ni sababu juu lako kufanyiwa na yule. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashanipanga. Lakini shukrani zote zarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila zote ambazo kwamba ulizonazo wewe ni kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima upeleke katika moyo wako na kumsifu Mwenyezi Mungu katika moyo wako, kuwa hakuna jambo ambalo kwamba naweza lifanya ama limefanyika isipokuwa ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inaitwa ashukuru bil kalbi. Jambo la pili ni ashukuru bil lisani. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutamka katika ndimi yako. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'anul Karim, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hakika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kuizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha na nyumba, amekuneemesha na gari, amekuneemesha na watoto, amekuneemesha na afya. Jambo lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasema, inna Allah la yarda 'anil 'abdi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamridhia mja wake. Angalia radhi ya Mwenyezi Mungu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametamka neno la ridha. Ridha Allah, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimshukie mja kama huyo. Inna Allah la yarda 'anil 'abdi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemridhia mja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na radhi ya mja wake. Mja gani? Akwambia mja ambaye kwamba ayakula aklatan fayahmadu alaiha, fayahmadu alaiha. Yoyote ambaye kwamba atakayekula chakula na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo kwamba utaliona ni ndogo kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile chakula ambacho kwamba utakuwa mimi na wewe tukikila, tukimaliza kukila kile chakula kama kile, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimshukuru kwa kile chakula ambacho kwamba amekupa wewe, amekuruzuku wewe, la yarda Allah ala al-'abdi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na radhi na wewe. Kef Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku watoto. Kef Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku mali. Kef Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku kazi. Hata kama walipwa kichache, lakini ile riziki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaendelea baadaye kueleza kile ambacho kwamba ukimridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuongezea wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Mtu ambaye kwamba anayekula akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yashriba sharbatan fayahmadu alaiha, ama yule ambaye kwamba atakunywa kinywa chochote na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi na wewe ikiwa utakula chakula chochote ama utakunywa kinywaji chochote ikiwa utasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi ambao kwamba twala vyakula aina ya kula vyakula, mwisho tutukana vile vyakula.
hata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi, pia tukikejeli chakula ambacho kwamba tushashiba. Nimekula chakula lakini shida yake ilikuwa ni chumvi tu. Hata ile shukurani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya chumvi tu washindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la pili ni ashukuru bilisani, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutamka kwa kinywa chako. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako. Jambo la pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutamka katika kinywa chako kusema alhamdulillah. Jambo la tatu ashukuru biljawari, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viungo ambayo kwamba amekupa. Ni wangapi ambayo kwamba twainuka asubuhi pia twashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alhamdulillah alladhi ahyanan ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wangapi hatusemi dua kama hiyo? Hata Kiarabu mimi na wewe hatukijui, sawa. Tukiinuka pia tuseme namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amenijalia nikaweza kuona mwangaza tena. Ulikuwa umeenda, ilikuwa hauna fahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniregesha mimi na wewe fahamu, pia twashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo kwamba mimi na wewe sasa tukiinuka, jambo la kwanza ambalo kwamba twaliona ama tulifikiria katika akili zetu ni zile simu zetu. Jambo la kwanza ukiinuka tu ushakumbuka ile simu yako umeiweka kwenye chaja, ama ushaikumbuka simu yako umeiweka chini ya godoro, ama ushaikumbuka simu yako umeiweka chini ya mto, ama ushaikumbuka simu yako umeiacha kwa jirani katika chaja. Jambo la kwanza ambalo kwamba kwa sahihi mimi na wewe tukiinuka twashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillah. Ama kivengine kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku viungo, ni lazima uvitumie kwa kuiregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe vile viungo wavitumia kwa njia ambayo kwamba ameridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusaidiana pia kwa mambo ambayo kwamba anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe viungo, badala ya umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe wavitumia vile viungo kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wavitumia viungo kwa kuzini, wavitumia viungo kwa kuiba, wavitumia viungo kwa kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimeekwa nguzo arkanul shukri ni tatu. Ya kwanza ni ashukuru bi qalbi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wako. Na jambo la pili ni ashukuru bil lisani, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wako. Na la tatu ashukuru bil jawari, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viungo ambavyo kwamba aliyokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya utayafanya la'allakum tattaqun, itawapelekea nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itanipelekea mimi na wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mdomo moyo wangu utakuwa ukimtaja Mwenyezi Mungu, ikiwa ulimi wangu utakuwa ukimtaja Mwenyezi Mungu, ikiwa viungo vangu vitakuwa tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaingia katika lile kundi la la'allakum tattaqun, itanipelekea mimi na wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea asiyamu, funga. Tukiendelea katika ashukuru, ashukuru kwanza lazima tujue
ashakur ni jina miongoni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ashakur. Ni mwingi wa kushukuria. Ni mwingi ambaye kwamba apaswa kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila jambo ambalo kwamba mja ambaye kwamba yalifanya, lote latokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale majina yake 99, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ashakur. Ashakur ni katika majina miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ashakur pia ni katika sifa za mitume. Mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa ni wingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwangalie Nabii Nuh alayhi salatu wa salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema innahu kana 'abdan shakura. Nabii Nuh alayhi salatu wa salam alikuwa ni mja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni mwingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimsoma Nabii Nuh alayhi salatu wa salam, ni mtume baada ya Nabii Adam. Baada ya Nabii Adam ni Nabii Idris alayhi salatu wa salam. Baada ya Nabii Idris alayhi salatu wa salam ni Nabii Nuh alayhi salatu wa salam. Kwa hivyo ni mtume katika tarehe ya tuambia ni watatu aliyotimiliza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Nuh alayhi salatu wa salam alifanya dawa miaka 950. Miaka 950, tarehe yatuambia Nabii Nuh alayhi salatu wa salam alifanya lingalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walomuamini Nabii Nuh alayhi salatu wa salam walikuwa ni wachache. Lakini Nabii Nuh alayhi salatu wa salam alikuwa na sabr. Alikuwa jambo lolote akilisubirisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa abdan shakura. Alikuwa yote ambaye kwamba yampata Nabii Nuh alayhi salatu wa salam alikuwa akimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innahu kana abdan shakura. Nabii Nuh alayhi salatu wa salam, japokuwa wachache walimwamini Nabii Nuh alayhi salatu wa salam, na wachache pia ndani yake mtoto wake hakumwamini Nabii Nuh alayhi salatu wa salam, mke wake hakumwamini Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, wake wa mitume wawili hawakumwamini Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, Nabii Lut mke wake hakumwamini Nabii Lut, na Nabii Nuh pia mke wake hakumwamini. Kwa hivyo wake wa mitume hawa wawili hawakuamini waume zao, hawakuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtihani aina gani? Mke wako katika nyumba pia wewe waishi naye, lakini bado yakukataa wewe, bado hakuamini wewe, ni subra aina gani? Mtoto wako wamuona kwa macho yako yuangamia, na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wako yuagharikishwa, na wewe uko macho wamuona mtoto wako yuagharikishwa, hiyo ni subra aina gani? Alikuwa nao Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, lakini alikuwa ni abdan shakura. Alikuwa ni mja mwingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam pia alikuwa ni katika abdan shakura. Alikuwa ni mja mwingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutotaja wengi kwa sababu ya wakati. Mwingine ni mwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa sallama na Aisha radhiallahu anha yatupa habari, alikuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama akiinuka usiku akiswali swala za usiku mpaka miguu yake ya kifura sallallahu alayhi wa sallam. Tumsalieni bwana mtume Muhammad. Mtume Muhammad miguu yake ya fura mpaka na Aisha radhiallahu anha amwambia mume wake, wafanya nini ya Rasulullah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakusamehe madhambi yako. Yale ambayo kwamba uliyoyafanya
na yale yatakayokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, inna fata'na laka fata'an mumina liyaghfir Allah liyaghfir li dhanbika ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamsamehe bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lakini waonekana usiku. Halali ya Rasulullah, sababu gani halali bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Afa akuna abdan shakura, amwambia nana Aisha, je, mimi sifai kuwa mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu kweli ashanisamehe, sina madhambi kweli, lakini sini mja wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wa sallam yuwasali kiyami layl, sababu gani yuwasali? Sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ni mangapi, ndugu zangu Waislamu, twayafanya wata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Twafanya mangapi ambayo kwamba twamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wa sallam, halali sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe, kwanza twalala usiku, hata kuinuka kiyamu lele hatuna. Basi kiyamu lele hauna, tarawehe pia utaki kuswali? Kiyamu lele achana nayo, tarawehe pia ya kushinda, ndugu zangu Waislamu. Ofa tumepewa Ramadhani pia ya kuswali swala ya tarawehe, pia mimi na wewe yatushinda. Tujishughulisha na mambo mengi, tujishughulisha na dunia, tujishughulisha na viliomo duniani, tuone ndio shughuli juu letu, twasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile fadhila za mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, lakini tutazitaja chache kulingana na wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, Mtume sallallahu alayhi wa sallam atwambia nini? Ajaban li amri mu'min inna amruhu kulluhu lillah. Ni ajabu kwa muumini, kwa sababu amri zake zote ziko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min yuko na imani kuwa hakuna jambo ambalo kwamba litamtokea yeye isipokuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mu'min. Akasema ni ajabu juu ya mu'min. Ni ajabu gani ya Rasulullah? Inna amruhu kullahu khair, amri yote ambayo kwamba inaujia mu'min wa hakika ni khairi kwake yeye. Muumini akipatikana na mtihani aina yoyote, mtihani wa mke, mtihani wa watoto, mtihani wa maisha, niwamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ajabu kwa muumini ambaye kwamba atadai kwamba yeye ni muumini, akipatikana na jambo lolote asimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallama asema ajaban li amri muumini, ni ajabu kwa muumini yoyote, kwa sababu amri zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni za khairi, ikiwa ni za shari, zote wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, amri zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema nini? Walaysa dhaka li ahadin illa limu'min, hakuna mtu mwingine ambaye kwamba atamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajua mwenye kupanga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa muumini. Kwa hivyo ikiwa wewe waona kwamba mitihani umeumbiwa wewe, ama mitihani umeletewa wewe, uko mbali na kuwa wewe ni muumini. Hawezi kuwa muumini ikiwa jambo lolote ambalo kwamba litakupata wewe, ndugu yangu Muislamu, ikiwa hautalitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi utalitegemeza kwa Mwenyezi Mungu? Utamshukuru kwa kadhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, wa in tashkuru yadhalakum, ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarudhahu lakum, yawaridhia nyinyi.
ikiwa jambo lolote ambalo kwamba utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima awe na radhi na wewe. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba litakukumba wewe ama litakupata wewe tangu siku hii ya leo, rejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema hili jambo ambalo kwamba hili tatizo, hakuna alionipa tatizo kama hili isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaridhahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia wewe. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuridhia wewe, ni jawabu gani? Hebu sawirisha katika akili yako. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia wewe, ni jambo gani ambalo kwamba litashindikana kwako yeye? Ni jambo gani ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashindwa kunipa mimi na wewe? Jambo la pili, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie ile neema aliyokupa na akuzidishie riziki ambayo kwamba aliyokupa, dawa ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi na lile jambo ambalo kwamba mimi nimewapa, la azidannakum, nitawazidishia nini? Wewe ni jambo gani ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa wewe ukamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utafanya kazi ya halali na mshahara wako utakuwa ni kidogo, na utamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala na kushukuru kwa huu mshahara ambao kwamba mimi naupata, lakini ya Allah, kulingana na yale haja zangu ni kidogo, lakini vile vile kulingana na haja zangu ni kidogo na kushukuru ya Allah. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutolea njia ambazo kwamba wewe utakuwa hauna katika akili yako, Mwenyezi Mungu atakuongezea ile riziki. Lakini mimi na wewe, badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema ndogo ambayo kwamba ametupa, tuzidi kuigangamiza. Maisha ni magumu, pesa ni kidogo, pesa hazinitoshi, riziki ni kidogo. Sasa ushamshtakia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushakuwa wewe ni mwingi ambaye kwamba haumridhii Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakupatia vipi? Wata Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mathalul al. Angalia katika mimi na wewe, mfano mimi ni bosi wako, unifuate mimi, unimwambie bosi, angalia huu mshahara ambaye kwamba wanipa wewe mimi haunitoshi. Angalia lile jawabu ambalo kwamba, angalia ule usuluhu ambaye kwamba unamfuata bosi wako, na ile jawabu ambayo kwamba atakujibu bosi wako, lazima mimi na wewe tushaiweka katika akili yetu atatujibu nini. Kama hii ni kazi yangu, pesa yake ni kidogo, tafuta kazi kwingine. Haukuridhika na kile ambacho kwamba bosi wako amekupangia, angalia usulubi ukimfuata bosi wako, na kushukuru bosi wako kwa sababu wewe ni sababu ya kupata riziki yangu kwako wewe. Lakini mahitaji yangu bosi yamekuwa juu, ikiwezekana kama waweza kuniongezea takushukuru, kama kuweza siwezi kukuepa kataklifu. Angalia yule bosi wako atakujibu nini. Nimetumia hizi usulubi mbili ambazo kwamba ziweke katika fikira yangu na yako, jawabu la kwanza na walitarajia jawabu gani lile la pili. Kama huyu ni mja mwenzako kama mimi na wewe, kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujibu vipi? Kama huyu ni binadamu atakujibu hivyo, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu vipi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni mengi ambayo kwamba nikiyazungumza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zile ahadi mbili ambazo kwamba alizichukua Iblisi laanatullah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amechukua ahadi mbili. Ahadi ya kwanza amemwambia, nitawatoa waja wako katika siratal mustakima, njia ambayo kwamba imenyoka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fatiha akasema nini, tuombe nini?
ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu nyinyi waja wake yale mambo mawili ambayo kwamba alimwomba Ibilisi. La kwanza akakutekelezea wewe, akakwambia kila ukiswali utakuwa ukimwomba Mwenyezi Mungu nini? Ihdina siratal mustaqim. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninyoshe mimi njia iliyo sawa. Ikiwa utaswali, ikiwa hauswali, hayo ni mambo mengine. Ndio maana utafanya, ndio Mwenyezi Mungu asema nini? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Tusiendelee baada ya hapo, tukomeke na hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema swala ni yenye kutuondosha sisi machafu. Ina maana ikiwa mimi na wewe hatutoswali, hatutakuwa katika ile ihdina siratal mustaqima. Lakini pia kuswali, kuna kuswali kihakika, si kuswali tuswali tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka tuswali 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 ha. Lakini kuswali, kuna kuswali lillahi ta'ala, kujua amri zake, kujua arkani zake, ndio kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utaswali hakika na utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ihdina siratal mustaqima, utaipata. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jambo ambalo kwamba Ibilisi amemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitawafanya waja wangu kuwa wingi wakikushukuru. Angalia ile shukurani ya kumregesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi na wewe hatutajibidisha, ndio pale twaika katika afkari zetu, haya mali tumeipata kwa njia zetu, haya mali tumeyapata kwa ujanja wetu. Uko tayari kuua, uko tayari kumaliza, uko tayari kufanya jambo ambalo kwamba baya ili uyapate yale mali yako, ama ujihami na yale mambo yako, kwa sababu hautakuwa mja wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utayashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia zake. Ndugu zangu Waislamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tutengeza siyamu zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Siyamu ambazo kwamba zitatupeleka mimi na wewe kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, itanipeleka mimi na wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote ndimi zetu, kwanza mioyo yetu yawe tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ajalie ndimi zetu ziwe tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ajalie viungo vyetu ambavyo kwamba viko katika kiwiliwili wetu, vijalie kuwa viko tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.